Huyo mtoto wangu papaka alipo adhani ndugu yangu alipokuwa nani anaacha aliniambia mtoto huyu asinyang'anywe shamba na mtu yeyote ukweli wa Mungu hii shamba leo lazima wewe unakufa leo wacha kwa confidence lazima hapa na mkwambia kumwei gate hiyo kitu siesi leo lazima hebu inama chini wewe lazima leo tutakuomba enda chini enda chini ndugu utamfanyia nini wewe hii ni panga wewe unacheza nayo wewe utamfanyia nini piga magoti huyu ainua mikono juu Uyu unakufa leo leo. Unachua ni nini? Anakufa huyu. Leo ndio siku yako ya mwisho. Nimekubali. Unakufa acha nikufa kwa Yesu. Na kabla unamwagika hapo unakufa. Acha nikufa kwa Yesu. Hebu sana. Tumchukue huyu leo. Mimi huyu ndio namkata huyu. Hapa. Huyu tunampeleka. Kuja wewe. Kabla unamwesha. Atajua ajui. Leo leo lazima weka magoti. Hapa ndo unamwaga damu. Haya maneno yako ya mwisho. Maneno yako ya mwisho. Magoti chini. Magoti ya rakaraka. Huyu sasa ni kumumalisa. Huyu namaliza leo. Na kabla hatuja mumalisa sana. Aha. Aongea maneno yake ya mwisho. Ainua mikono juu. Mikono juu. Maneno yako ya mwisho. Wacha kwanza niombe. Wewe unatusumbua. Omba dakika mbili. Tunakumaliza dakika mbili. Leo lazima kitakulamba. Mimi ndo namkata huyu. Wacha kwanza niambie Mungu wangu. Harakisha. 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 Eh baba. Wewe umeniona juzi. Harakisha. Naomba tu naangalia. Hawa wana yetu yako na nani? Sasa mimi sina uwezo lakini Mungu nimekuachia watu. Aha. Ndio waweze. Naona huyu ni ndugu yangu. Huyu ni kazini yao. Lakini naona tu baba naomba. Na Wewe ndio unaniokoa. Wewe ndio unanitoa kwa hii mabanga. Wewe ndio unanitoa kwa hii msiba ni babu leo ni kifo. Baba nikija kwako uweze kunibariki, uweze kuniweka kwa mikono yako kwa sababu naona mahali napitia. Baba ni wewe mwema. Ni asante naenda kukuvu. Ni asante Bwana. Ni asante kwa kuniokoa. Sasa ngoni kuulize. Wewe umesikia aje vile mtu ameanza kuomba? Bana, sana. Mimi rangu imeisha kwa mwili. Nikwambie mtoto. Panga rasi sijui nimetupa wapi? Huyo mtu anaomba Mungu gani lakini? Bana panga huyo sijui nimeangusha wapi? Yaani miguu yangu ilichosha. Mimi nimesikia kizunguzungu. Nikaanguka hata sioni vile nilienda. Huyo mtu lazima leo atuambie. Atuambie atumia nguvu gani? Mungu anayeabudu ni nani? Wewe Mungu wake akona nguvu sana. Si wa kawaida. Huyo si wa kawaida. Huyo si wa kawaida. Wewe ningejua. Yaani vile amenimaliza nguvu. Amenimaliza nguvu hata nimeenda hata sijui. Hapana. Leo kitu tutaenda tumkute atuambie. Sasa hatuwezi mchapa. Hiyo atu. Atuambie. Wewe tuombe msamaha kwanza. Anaabudu ni nani? Ndio sasa na sisi tumrudie huyo Mungu. Eh, Mungu wake akona nguvu. Eh. Hiyo kizunguzungu. Sisi tuende. Sasa tuende. Twende. Eh. Wa. Thank you.
Asante Mungu. Umeniokoa. Ningekufa kabisa leo. Kwako kuna mabanga. Mimi huyu ni kazini yangu. Na nguo yangu sasa nimeyafanyia ni shamba ni yeye. Acha niende nyumbani. Na tumekuomba msamaha kama tumekukosea. Tumekukosea. Hapana. Lazima utuonyeshe huyo Mungu. Samahani na utuongoze kwa Mungu wako kwanza. Ni Mungu wa mbinguni huyo tunaombanga. Tuombe kila wakati. Tafadhali tuombe. Nimekubali kuokoka. Tumeokoka leo. Tunakubali kuokoka. Tuombe. Tuokoka. Tuombe. Tuokoka. Na msifanye. Hatutakuua. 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 Eh baba. Hatutakuua. Na kuomba kwa ile miujiza umefanya. Eh. Huyo ngo yangu na kazini wangu. Wamekubali kukuweka kwako. Wamekubali kukufuata. Naomba Mungu uwasamehe yale yote walikuwa nataka kufanya. Kwa sababu wewe ni mwokovu. Wewe ndio umeniokoa. Baba wamegeukea wewe uweze kuwabariki na uwapendue kuwafanya mazuri waache maovu. Ee Baba, wasamehe kwa yale wote wamefanya. Yale yote wasubirie mbali. Naomba anko tena siku. Mugeukie Mungu. Asante. Muache shamba yetu. Nianze kulima. Asante. Rudia tena hiyo makosa. Asante. Asante. Asante jirani. Asante. Tunakoka leo pamoja. Kama mandugu kwa sababu tumempata Yesu. Tunakoka. Asante. Asante Mungu.